Bas, madaktari wamegoma. Ati anatai pesa. Amewaja wagonjwa, ametoka kwa hospitali. Wanagoma. Anataka pesa. Si mbaya ni katiba, anaruhusu hawa kuandamana na kuuliza. Katiba inji, anaruhusu kila mtu walalamike. Lakini mimi nataka nichukue fursa hii kuambia madaktari. Kenya mzima. Saa ile mnagoma kuuliza pesa, mchukue wakati kiasi kupiria madaktari wa Kalenjin. Mimi ni mtu wa Asimio. Na mnajua katiba ananiruhusu. Anaruhusu kila mtu aunge mtu yote. Na madaktari wenye tulikutana na wakati nilikuwa na train alikuwa ananiongelesha sasa nimeenda kinyume na katiba. Madaktari wengi wenye tulikutana na hawa. Nimesema hivyo na ni wa Kalenjin. Anaona sasa nimeenda kinyume na katiba. Kumaanisha madaktari hawa ndio wanathamini ukabila katika jamii. Na siongelee madaktari wenye hatukukutana na hawa. Wale tulikutana na hawa akiniongelea ho unaenda kinyume na unafuata mtu mwingine, unafuata Jaluo. Vitu kama hiyo. Kama kuna watu ambao karibu nichukie watu wengi na madaktari na madrivers. Na hawa watu anaitwa manamba. Kuna watu anaitwa manamba. Tulikuwa sana na hawa wengi kwa sababu anakuja kabisa anakuangalia vipaya, anakuwa ras ati kwa sababu umeunga mtu mwingine. Sasa ni madaktari na madrivers wengine. Alafu manamba. Na kwa sababu labda mnafanya mkutano mara kwa mara madaktari, mchukue wakati kiasi kusomea katiba madaktari wa Kalenjin, aelewe katiba upande yote. Isikuwe tu hati akwa na haki ya kuandamana. Saila anauliza pesa katiba anaruhusu. Hata mimi naruhusiwa kuunga mtu yoyote. Na mimi nataka nichukue fursa hii kuambia tena madrivers, makanga, na hao watu naitwa manamba. Hiyo shamba ya mawe ambao unatafuta naye chakula. Hiyo lamb. Ushuru ya Wajaluo aligharimikia. Ushuru ya Waluya. Ushuru ya kila kabila, kila jamii. Aligharimikia hiyo, alichenga hiyo barabara. Sasa ukabila tuache. Na tupendane sisi wote kama Wakenya. Wajaluo ni mandugu zetu, Wakalenjin ni mandugu zetu, Waluya ni mandugu zetu. Na mimi nataka niambie watu wote Kenya hii. Siku yenye Kenya hii itaanza kuenda mbele. Ni siku yenye tutaachana na ukabila. Na tushare ideas, tuunganisha ideas yetu sisi kama Wakenya. Vile tutachenga nchi yetu. Sina ubaya na madaktari. Kuna wenye hatukukutana nao. Na angalau wenye tulikutana nao. Aliniangalia na ni majority kwa wale tulikutana nao. Tena makanga hawa naitwa anachiita manamba. Karibu 3/4. Ni watu ambaye nilianza kuchukia. Kwa wenye tulikutana na hawa tena. Si wote. Tupende nchi yetu. Tupende watu wetu na kupenda kila mtu Mkenya yote ni kupenda nchi yetu. Nchi yetu ni kubwa kuliko kila mtu. Sasa watu wangu. Thanks.